matumaini yangu mtazamaji kuwa umeshinda vyema na karibu kwenye habari ya runinga ya EVC awamu ikiwa ni ya saa 7. Jina langu ni Otieno Elisha. Watu wawili wamekufa kwenye mto Kuja iliyoko kaunti ya Migori asubuhi ya kuamkia leo walipokuwa wanavuka mto huo kuelekea ng'ambo ya pili. Erickson Owiti na Jackson Olo walikuwa wanavuka mto Kuja asubuhi ya kuamkia leo wakiwa kwa mashao, lakini kwa bahati mbaya mashao yao ilizama na kusababisha maafa yao. Kulingana na wakazi wa eneo hilo, wamesema kuwa hii si mara ya kwanza wanashuhudia kisa kama hicho. Pande hii nyingine. Sasa hapa juu kuna soko nyingine, huku pia kuna soko. Sasa watu wengi kama wanataka kuenda kwa ng'ambo hii lazima wavuke hapa. Kuna daraja lakini hiyo daraja iko mbali. Tuko na watu wengi wanaishi pande huu na wengine wanaishi upande huu, lakini kivukia hakuna. Njia ya kuvuka hii kutoka kule hakuna. Sasa njia ya mkato ni hizi dau ndogo ndogo ambapo zimechakaa, hakuna repair, hata experience yale ambao wanatumia hizo hawana. Mtazamaji anatukwa sasa, lakini usisahau kujiunga na mwenzangu Crispy Toguya afikapo habari ya saa 1 jioni. Nimekuwa msomaji wako Otieno Elisha.